Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika zaidi hapa jijini Nairobi, sana sana kwa hustlers ambao waliamuka asubuhi na mapema saa 11 kuenda kumpigia kura William Samoei Arap Ruto, wakiop kwamba atakuja kubadilisha maisha yao, wakiop kwamba atakuja kuwatetea na hawatakuwa wananyanyaswa wakati wa utawala wake kwa sababu alikuwa anajiita hustler. Na video mbili ambazo nataka nikuchezee mtazamaji wangu kwenye hii video ndio ujue kwamba hustlers sasa hivi wako mahali pabaya. Kwanza nataka utazame huyu mama halafu tuendelee kuzungumza zaidi. So mtazamaji, hiyo ndio current situation hapa jijini Nairobi. Hifo ndio wamama wanapitia sasa, mama mboga, watu wa chini wanapitia hii hali ya kubomolewa nyumba na serikali ambayo waliamuka saa 11 asubuhi kwenda kuwapigia kura kwamba watakuja kubadilisha maisha yao, wakisema kwamba form ama mambo ni bottom up, wakimaanisha kwamba watu wa chini watainuliwa wafike juu. Kuna mambo ambayo imeendelea ya kubomoa manyumba kando ya mto, na nimepata simu kutoka kwa kijana mmoja anaitwa John Kamau ambaye aliniambia mali imefika Matakwei, lazima utuongelele kwa sababu wale jamii ya Wakikuyu wameruka. Wakikuyu hawaongei na manyumba zinabomolewa, na wakaniambia niseme namna hii: wewe Kindiki, wewe ni Mkikuyu lakini umechukua usukani ya kubomoa magorofa za watu na kubomoa manyumba za watu. Kwa hivyo mimi nataka niambie serikali hii ya hustlers, mulisema kuna demolition itafanyika hapa Nairobi, lakini ile mambo tumeona in the last 2 weeks mpaka sasa kuna watu ambao wako nje. Ya pili, wameniambia niambie Gashagwa, wewe sasa kazi yako ni kuzunguka na kwanza kusema one man one shilling, ilihali Wakikuyu wanabomolewa mamilioni ya pesa ya manyumba, na wewe unaanza kuangalia mambo, sijui mnabishana na Oscar Sudi, ati sijui protocol ni gani, sijui nani ndio nani. Kwa hivyo jamii ya Wakikuyu wamenituma ni walipresent kwa sababu wanaumia. Wanasema serikali ambayo walichagua ya William Samoei Ruto leo imewagauka, hawana mtetezi hata mmoja. Na wakaniambia niseme namna hii: hii muto haijaanza Madhare, hii muto haijaanza Korogosho, hii muto imeanza na huko. Lakini ukiangalia zile mabuilding ambaye ziko kwa riparian land, ukienda sijui huko Karen, sijui wapi, sijui Modai, kuna manyumba zimetengenezwa karibu na muto, mbona mubomoi hizo? So I want to appeal to this government. Wakikuyu wanasema hakuna mtetezi ambaye anawatetea tangu nyumba zianze kubomolewa. Hakuna Mkikuyu ambaye amesimama akasema this thing is bad. Wacha serikali kwanza ikatishe hii maneno, tuzungumze tuone mambo itakuwaje. Sisi hatukatai, ndio watu wanapelekwa na muto. Lakini mungeanza na mali muto inaanzia. Huwezi kuja kwanza kubomolea wale masters ambao kwa mnasema ati oh mama mboga, oh juu serikali hii ni ya kanisa. Hadi ukiangalia makanisa zimebomolewa saa hizi. You cannot imagine. So I want to tell Gashagwa na Kithure Kindiki, Wakikuyu wamesema nyinyi kwanza ni bure, nyinyi ni useless, na waezi waheshimu tena. Because you cannot demolish a million of houses in this capital city of Nairobi. Ati because of riparian land. Na kama ni kubomoa, simone mwanza kubomoa zile za Mudhaiga, ama muto imeanzia Madhare. Hii muto ijaanzia Madhare. Hii muto kuna mali imeanzia. Tunaungine tunaona wamejenga mpaka kando ya muto, wameka mpaka fence za mawe. Enda kuanza kubomoa hizo ndo tujua serikali inafanya kazi. Kwa hivyo jamii ya Wakikuyu wamesema wanaumia, hawana mtu wa kuongelelea. Mimi nikaamua leo
Wacha niongelee jamii ya Wakikuyu, kwa sababu wale Wakikuyu walipatiwa power, sasa wamechanganyikiwa, wanaanza kuongea mambo ya 2027. Na sasa tuko 2024. Usually, unaanza kuongea mambo ya Gachagua, unaanza kuongea mambo ya juu ya Enaki. Mnaanza kubishana na Oscar Sudi. Na Wakikuyu wanabomolewa Nairobi. So mtazamaji, huyu tu ndio mtu ambaye anaonekana kuwatetea watu wa Mlima Kenya ama watu ambao ni Wakikuyu ambao wanaendelea kubomolewa nyumba. Wakati naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye ndio huwa anasema kwamba yeye ndio mtoto wa Mau Mau, yeye ndio kingpin wa Mlima Kenya, amenyamaza, hatujasikia akizungumza chochote. Kile ambacho anazungumzia sasa hivi ni one man, one fort, one shilling, wakati watu wake wanaendelea kubomolewa nyumba, wakati biashara zinaendelea kufungwa. In fact, kama umetazama video yangu ambayo nili-upload asubuhi, wakazi kutoka upande wa Mlima Kenya wanasema kwamba hawataki kusikia excuses za Rigathi Gachagua kusema kwamba sijui anafanywa hivi, kwa sababu yeye ndio aliwaigiza watu wa Mlima Kenya kwa shimo ambayo ilikuwa na nyoka, shimo ambayo ni kuwapeleka kutoka Jubilee Party kuwapeleka UDA ambayo mwisho wa siku imekuja kumgeuka yeye Gachagua na ikaanza kumnyanyasa. Kwa hivyo wanasema kwamba wewe ndio ulifanya Jubilee Party iweze kuharibika, chama ambayo tulikuwa tunajifunia nayo upande wa Mlima Kenya, sasa hatuna chama. Kwa hivyo malalamikio yako hatutaki kuyasikia. Nadhani hiyo video iko kwa hii channel. Ukiangalia hii video ambayo nimekuwekea hapo nyuma, utaipata hiyo habari kwa undani tena zaidi. So Gachagua ameshindwa kuwatetea watu wake wa Mlima Kenya, mtazamaji wangu, na yeye ndio amekuwa akisema kwamba yeye ndio mtu ambaye anaweza akasaidia, ama yeye ndio second in command. Wao ndio wako na shares nyingi kwa serikali, lakini hata wakiwa na shares nyingi kwa serikali, lakini sasa hivi unapata kwamba upande wa Mlima Kenya watu ndio wanabomolewa nyumba tena zaidi wa Mlima Kenya. Kwa mfano huyo mama ambaye umemsikia hii video ikianza nimekuchezea ni mama ambaye pia ni kutoka upande wa Mlima Kenya, na yeye ni moja kati ya wamama ambao wamebomolewa nyumba. Anasema kwamba yeye hawezi akatoka pale kwa sababu sasa ataenda wapi? Hana mahali kwa kwenda. Ajui mahali anaweza akapata pesa tena, nyumba yake imebomolewa, hakuna kazi anaweza akafanya tena. So hiyo, hebu niambie mtazamaji wangu, kama hiyo ni kumtoa asra chini kumpeleka juu, ama ni kumtoa juu kumrudisha chini na kumkanyangia chini kabisa? Kwa sababu sisi tulikuwa tumeambiwa kwamba serikali ni ya bottom up, serikali ya kutoa mtu chini kumuinua juu. Yule yako chini anainuliwa juu na yule yako juu, kwa sababu William Ruto alikuwa anasema kwamba hii Kenya sio ya watu ambao wako juu peke yao, hii Kenya sio ya matajiri peke yake, pia maskini ama watu wa chini anafaa kuheshimiwa kama wa Kenya. So sasa hivi badala ya kuheshimiwa kama wa Kenya, wanaendelea kunyanyazwa tena zaidi na kukanyangiwa chini tena zaidi. Kupitia hiyo video ambayo nimekuchezea ya huyo mama, nadhani kwamba unaweza kuwa umejifunza mambo mengi sana, kwamba hii serikali haina haja tena na hustlers. Na kama watakuwa wanahitaji hustlers, watakuwa wanawahitaji tena 2025, 26, 27. Hapo ndio watakuwa wanahitaji hustlers tena, ili sasa waanze kuwadanganya tena na kuwapea 1000, 1500, waanze kufanya vile walifanya 2021. Aslas waingie tena box 2027, warudi tena kwa ofisi, ndio sasa wafinyilie aslas kabisa kabisa. Kwa sababu wa Kenya hawasomi kutokana na makosa ambayo wamefanya. Kuna mtu ambaye nilikwambia kwamba 2026 ujitayarishe kumuona William Samoei Ruto mwingine tofauti sana. William Ruto ambaye atakuwa anakula mahindi kwa barabara na hustlers, William Ruto ambaye atakuwa anatembea na kwa barabara akisalimia na hustlers, William Ruto ambaye atakuwa anaingia kwa vibandaski anakula anakunywa chai mandazi na hustlers, William Ruto ambaye atakuwa anafanya kazi yoyote tu ya hustler ili kujaribu kuonesha Wakenya kwamba amerudi tena ama yeye ni hustler. Utaona amejirudisha chini kabisa kabisa, mpaka hata atafika mahali utaona ameanza kufalia nguo zingine tofauti na hizi ambazo anafaa sasa, zile za hustler. Yani atajaribu kujifanya kwamba yeye ni hustler 2026. Ndio 2027 hustlers warudi tena wafanye ile makosa ambayo walifanya 2022, kwa sababu wa Kenya au hawasikii, wanaweza wakarudia tu hiyo. Utaona mtu tu amesema kwamba pengine Ruto amebadilika na ampigie tena kura 2027. Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, kutokana na vile mambo yameendelea kufanyika hapa jijini Nairobi. Una maoni gani? Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jaytan Daily Politics kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jaytan, hii Jaytan Daily Politics, usiende mbali, nitarejea hivi punde na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.